Mtazamaji, ni tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2023. Popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa. Ndio tunaanza japo kuchelewa kidogo mtazamaji, ile toka nasukuma dawili mtazamaji hadi tamati pale mwendo wa saa 7. Bila shaka tukufahamisha na mengi ambayo yanajitokeza, hasa swala hili la ufunguzi wa shule mtazamaji, ikiwa ni siku rasmi au tarehe rasmi ya ufunguzi wa shule leo. Bila shaka tutakuwa nazungumza mengi zaidi tena kwa kina. Tutakuwa nao wageni wangu wawili wakiongozwa na Paul Wanjohi, daktari ambaye bila shaka tutakuwa naangazia changamoto ambazo zinakumba wazazi na shule wakati huu wa ufunguzi mtazamaji kwa muhula wa pili mwaka huu wa 2023. Mimi kwa jina niite Nicholas Wamboa. Kama ilivyo kawaida, tuanze kwa kuangazia makuu leo mtazamaji, mambo ambayo tunayapa kipaumbele. Kwanza kabisa mtazamaji, unaarifiwa kwamba ni Gabriel Kudaka. Bila shaka muda si mrefu tutakuwa tunaungana naye, ni kuhusiana na swala la ufunguzi wa shule mtazamaji. Bila shaka tutakuwa naangazia swala hili kwa kina zaidi. Naam, bila shaka tutakuwa naliangazia hili swala kwa kina zaidi hapo baadaye. Ni ufunguzi wa shule leo tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 2023. Swala lingine ambalo tunalipa kipaumbele vile vile mtazamaji ni kuhusiana na tume ya kuchunguza Shakahola imeapishwa leo, pamoja na jopo kazi la kuangazia udhibiti wa dini humu nchini. Hili ni swala ambalo linashikamana na swala hili la Shakahola, ambapo kufikia sasa inadaiwa kwamba zaidi ya watu 500 wamepotea na shughuli ya ufukuzi wa mili zaidi inaenda kuanzishwa kwa awamu ya pili kwa siku ya leo. Mtazamaji, vile vile tunalipa kipaumbele swala lingine hapa, ambapo ni swala hilo la ufukuzi wa mili kule Shakahola, ambapo Waziri wa Usalama ndani Profesa Kithure Kindiki anaongoza awamu hii ya pili kuifungua rasmi, pale ambapo maafisa upelelezi watakuwa wanaingia kule kichakani Shakahola. Kumbuka kwamba siku ya jana watu bado wanaendelea kupatikana eneo hilo, yani wale ambao wameweza kuokolewa kutoka eneo hili la Shakahola. Mtazamaji, leo zoezi hilo litakuwa linang'oa nanga kwa awamu ya pili. Tena tunaangazia vile vile swala hili la Ezekiel, ambaye ni mwinjilisti Ezekiel Odero amerejea mahakamani tena leo kuwasilisha kesi pale katika mahakama ya Mombasa kuhusiana na kufungwa kwa akaunti zake za benki mtazamaji, akaunti kadhaa tu mtazamaji, ambapo hafla hii ama zoezi hili lilitekelezwa hapa jijini Nairobi, ambapo upande wa serikali uliwasilisha kesi mahakamani kufunga akaunti za bwana huyu. Sasa ameelekea mahakamani kupinga hatua hiyo ya mahakama. Kisha mwisho kabisa mtazamaji, tunaangazia swala la David Oginde ambaye ameapishwa kuchukua hatamu za uongozi pale katika tume ya kupambana na ufisadi EACC. Taarifa hii bila shaka mtazamaji tunaipa kipaumbele, tunaifuatilia kina zaidi hapo baadaye, utakuwa unapata tena kwa ukina wake. Naam, vile vile mtazamaji ni kufahamisha kwamba tumekuuliza swali katika mtandao wa kijamii mtazamaji, pale katika mtandao wa Twitter, na mtazamaji tumekuuliza swali kuhusiana na gharama ya elimu mtazamaji. Je, unadhani serikali imetia juhudi za kutosha kupunguza gharama ya masomo kwa wazazi? Je, unadhani pengine serikali imetia juhudi za kutosha kupunguza gharama ya masomo kwa wazazi? Nitakuwa nasoma jumbe zako mtazamaji, zidi kuzituma @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Tuanze rasmi katika akaunti ya Uasin Gishu, ambapo sasa hivi naungana mwenzangu Gabriel Kudaka akiwa pale mjini Eldoret katika akaunti hiyo, na tupashe kwa kina zaidi. Gabriel, karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa. Hebu tufahamishe, je, shughuli za ufunguzi wa shule eneo hilo zinakaa namna gani? Na asante sana Nick, na hii ni barabara Kenyatta Street mjini Eldoret, ambapo kwa sasa kuna shughuli nyingi zinaendelea hapa za wazazi wakanunua bidhaa au mahitaji ya wanafunzi wao wanaorejea katika shule siku ya leo na pia hapo kesho. Wengi wanalalamikia gharama ama kuongezeka kwa gharama ya juu na pia ongezeko la bei ya bidhaa za wanafunzi wao. Na huyu ni baadhi tu ya wazazi ambao wamekuja hapa ili kufanya labda kununua bidhaa za wanafunzi wao. Je, mzee waitwaje na hali kuja kwa sasa? Angalia kule juu. Kwa majina mimi naitwa Jonathan Cheptilis kutoka Olareban Forest. Nami ni mzazi, nimekuja na wanafunzi kuwanunulia bidhaa za shule, njapokuwa gharama iko juu sana. Vitabu iko very expensive, nguo ziko very expensive, viatu, hata masabuni. Right now ukipata sabuni ina cost 250 mtu moja, na unakuta shule wanasema mtoto anataka sabuni 3, 4, 5. In fact hata size ukiangalia kutoka kwa hapa nimefanya shopping ya 3470 na ni mtoto ya class 4, that is
grade 4. Na iko very expensive. Kutoka nyumbani mpaka hapa pesa iko ni very expensive. Ukija na matatu ni 250, kutoka nyumbani kurudi ni 250 ni 500. Alafu bado mtoto tunataka kupeleka shule upande wa Nandi, which is still very expensive. Sababu saa hizi tunajaribu kuona hata jinsi ya mafunzo ya watoto. Ukikuta katika shule za serikali walimu ni wachache, unakuta hii private schools zinafanya vizuri. Sasa ndio unaona tunaamua tena kwenda kwa private, na pesa sasa ndio hiyo hatuna. Labda ukilinganisha gharama kwa sasa na mkondo uliopita, hali kwa vipi? Imekuwa ikipanda juu. Gharama imekuwa ikipanda juu. Hata tunashangaa kwa sababu serikali tungetaka wabadilishe mbinu isiwe kama ya mwaka jana. Hata ile malalamiko serikali wanasema kwamba labda pesa, kuna watu walitoa pesa kutoka serikalini kuenda nje. Kwa nini wasirudishe sasa jamani? Sababu hata tukiwa hivi, mtu akiba ng'ombe yako lazima urudishe hiyo ng'ombe, kuliko kuachilia yaende na ng'ombe hiyo. Wangefuatilia kama pesa zimeenda mpaka South America, wapi warudishe pesa kwa nchi, kuliko kufanyia taxation sisi watu kama sisi. Na labda wewe kama mzazi utafanyaje ndipo uweze kukabiliana na hali kama hii? Sasa sisi ni kukaa sana kujaribu kulima, na hatuna pesa za kupaki kwa mfuko zetu, zote zinaisha watoto. Umesema unapeleka labda maharagwe na mahindi pia kule shuleni ili uweze kupunguza gharama ya karo. Yes. Magumu mangapi? Shule wamekataa sasa, hata wanaitisha mahindi, wanaitisha maharagwe ili ipunguze karo za shule. Ni sababu gani? Sababu hawezi kununua. Sababu saa hizi mahindi kwa wakulima mahindi nauzwa 5,600 to 6,000 ambaye shule haiwezi kununua. Asante sana mzazi. Na pia kuna baadhi ya wafanyabiashara hapa ambao wanauza, ambao wanatengeneza ama wanatia alama majina kwa sare za wanafunzi wa shule. Je, ndugu njoo hivi, je hali ikoje biashara kivipi kwa sasa hivi? Hello, kwa majina mimi naitwa Fred Makori Mongare. Kwa kusema ukweli, hii biashara ni mbaya na wasasi hawana pesa. Hapa venye tuna hapa kazi ni. Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunaifuatilia kwa kina zaidi pale, inabidi tumkatize Gabriel Kodaka kidogo, manake anayezungumza kwa sasa ni waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika eneo la Shakahola. Kama nilivyokujuza ni kwamba anafungua awamu ya pili ufukuzi wa mili katika eneo hilo. Ningependa kwa sasa tumsikize manake anazungumza. Naam, bila shaka mtazamaji, naarifa kwamba huenda tuko tayari na hiyo sauti ya Kithure Kindiki, lakini muda si mrefu tunaifuatilia tukupe kwa kina zaidi anavyosema akiwa katika eneo hilo la Shakahola. Hebu kwa sasa tuangazie tena suala hilo la ufunguzi wa shule. Tulekea katika kaunti ya Kakamega, tunga na mwenzangu ambaye ni Zacchaeus Mwasame atufahamishe kwa kina zaidi. Mwasame, karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa. Bila shaka siku ya jana tuliona kwamba baadhi ya shule kama vile Mukumu Girls ambayo ilikuwa imefungwa kutokana na ugonjwa fulani hivi ilikuwa imefunguliwa kuanzia siku ya jana. Je, shule zikoje katika kaunti ya Kakamega kwa siku ya leo? Asante Nick, ulivyosema jana shule ya Mukumu ilifunguliwa, lakini kwa sasa mimi huku kwetu najua kuna fahari kwa mwanaume kuwa na nyumba nyingi. Sasa nimeenda katika nyumba ya pili kaunti ya Bungoma, na hapo ndipo tunapokujia mbashara kwa sasa. Tunaangalia shughuli za ufunguzi wa shule. Tumekuwa katika vituo mbalimbali vya magari, katika maduka ya jumla. Tumeona wazazi wakijibidisha katika kununua bidhaa kadha wa kadha ambavyo wanafunzi wataenda navyo shule katika siku ya leo ya kufungua. Lakini kwa ufupi tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya wazazi hapa Bungoma kuhusiana na swala hilo la gharama. Nick, tuweze kujua, je, wazazi hawa wanahisi vipi kuhusiana na swala hili? Wanafurahia kwamba imeenda juu kwa sababu wengine wana mapeni ya kutosha ya kushughulika shughuli hiyo? Violet Mureka, karibu sana katika NTV. Tuelezee kama mzazi, kwanza una wanafunzi wangapi, wako wapi, na unahisi vipi kuhusiana na gharama ya maisha ya shule? Nakusikia. Angalia kule. Asante sana. Kwa majina naitwa Violet, niko na wanafunzi wawili. Mmoja ako chuo cha pili na mwingine yako grade 6. Gharama ya maisha imekuwa ngumu sana. Kulingana na hapo awali tulikuwa tunalipa school fees bila shida, lakini kwa sasa hakuna circulation ya pesa, biashara zetu hazifanyi vizuri.
Aha, bila shaka mtazamaji, Mwasame pale imemgomea bila shaka na tumempoteza bila shaka. Naarifa kwamba ni hitilafu la kimitambo pale mtazamaji, lakini hebu jumuika nami. Nimekuuliza hili swali, je, mtazamaji, pengine unahisi serikali imetia juhudi za kutosha kupunguza gharama za masomo kwa wazazi? Je, unadhani kwamba serikali imetia juhudi za kutosha kupunguza gharama ya masomo kwa wazazi? Mtazamaji, jumbe zako nitakuwa nazisoma muda si mrefu kuhusiana na swala hili pale kwenye @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Nitakuwa nazisoma hizo jumbe kabla ya kutamatisha taarifa zetu na matangazo yetu pale mwendo wa saa 7 mtazamaji. Kwa hivyo basi usikose na usione ugumu wa kuniandikia chochote ambacho unahisi kinafaa kufanywa ili kuboresha sekta hii ya elimu. Na kama nilivyokufahamisha, leo ninao wageni wangu wawili ndani ya studio. Ninaye Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile mkurugenzi bila shaka wa Sharp Education. Anajiunga nasi ndani ya studio siku ya leo. Vile vile tunaye Dunstan Bobe ambaye ni mtaalamu wa elimu, mwalimu na vile vile yeye ni mwandishi na amevibeba tayari baadhi ya vitabu ambavyo ameviandika. Karibuni sana kwenye studio. Asante. Tunafungua shule kwa mhula wa pili mwaka 2023. Na bila shaka mengi yamejitokeza, na tukianzia kwa kupongeza juhudi ambazo zimetiwa za serikali kufungua baadhi ya shule ambazo zilikuwa zimefungwa kama vile Mukumo Girls kule zimefunguliwa tayari. Lakini ningependa tuanze hapa kwa kiwango hichi, tuanze kwa kuzungumzia swala la je, pengine ni changamoto zipi ambazo zipo wakati wa ufunguzi wa shule kwa mhula wa pili? Daktari Paul. Asante sana Nick. Kwanza ni wapache watazamaji wetu salamu za dhuhuri. Na tena wanafunzi ambao wanasafiri kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine nchini wakielekea shuleni, tunawapea safari njema. Naam. Niseme ya kwamba changamoto zilizoko kwa sasa ni nyingi sana. Kwanza hali ya uchumi sio ile nzuri ya kawaida. Kwa sababu tunaona kwamba bei ya bidhaa kuanzia vitabu, uende katika mambo ya mavazi, hata na nauli, kila kitu kimeenda juu. Kwa hivyo kile ninaona ya kwamba kuna changamoto nyingi, hasa pia au kwa wazazi ambao wako katika shule za kibinafsi. Kwa sababu pale lazima kila mzazi alipe karo ya shule juu na mahitaji mengine ya mwanafunzi. Kwa hivyo ninaona wazazi wengi kwa wakati wa sasa wengi hawajarejea shuleni kwa sababu pengine walikuwa wanajitayarisha ili waweze pengine kuweka fedha pamoja au tuseme ile school fees, ili watakapofika shuleni aglabu wao na kitu ambao itaweza shikilia mwanafunzi mpaka au kwa muda fulani. Pia wengi ambao pengine wangelitaka kununua mavazi mapya, uniforms za wanafunzi, hawajaweza kwa sababu napata kama wale leo nimewashuhudia shule kadhaa. Hata kama mtoto sare zake zimekuwa dogo, unaona kwamba mzazi anamwambia eda tu kabla mambo yawe mazuri. Unapata ya kwamba wale ambao walikuwa wabadilishe zile sare hawajaweza, na actually tunaelewa ni kwa sababu uchumi hauko hali ya usawa. Aha. Na bila shaka Bwana Dunstan, pengine kwa upande wako unahisi hizi changamoto ambazo anazitaja Daktari Paul na ambazo ziko kila wakati, pengine kuna njia kuziepuka, pengine njia yote pengine kwa serikali kuingilia kutatua hali hii kwa wazazi, kuwapunguzia ule mzigo? Naam. Kuna harakati na mikakati ambayo serikali imefanya hapa na pale kujaribu kupunguza hiyo gharama ya maisha ama gharama kwa mzazi, hasa katika masuala ya elimu. Ingawa ni juhudi za hapa na pale, labda kwa mfano naweza nikatoa mfano wa vitabu viteule hivi ambavyo serikali imejaribu kununua, na si viteule tu, serikali imejaribu kununua vitabu hasa kwa shule za umma. Imejaribu kununua vitabu, serikali imejaribu kuingilia kati kuhusu swala la karo, kujaribu kuwapunguzia wazazi ule mzigo. Kwa kusema kweli leo si kama zamani sana ambapo karo ilikuwa ya kiwango cha juu zaidi. Serikali imejaribu hapa na pale. Ni juhudi ambazo serikali inastahili kuongeza, manake anavyosema rafiki yangu hapa, tukiwa na hilo tatizo la mfumuko wa bei na gharama ya juu ya maisha, basi inaathiri kila sekta, na huyu mzazi ambaye anajiandaa kumpeleka mtoto shuleni anaathirika kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo kwa jumla gharama ya maisha ndio kila kitu. Naam. Na hapo kwa gharama ya maisha ni ruhusini kidogo tuweze kuchukua mkondo tofauti kidogo.
Waziri Profesa Kithure Kindiki kwa sasa anaarifiwa kama anazungumza, na ningependa sasa tumsikize akiwa kule Shakahola katika kaunti ya Kilifi. You have provided or otherwise get in touch with the team here led by the Regional Commissioner for the Coast Province, Rhoda Onyancha, who is on my left. The measures that we imposed when this tragedy was first discovered are still in place. There is a dusk to dawn curfew from 6 p.m. or 1800 hours to 6 a.m. 0600 hours. Any person who is found within this 800-acre piece of land, which is actively under investigation, and the entire Chakama Ranch, measuring 50,000 acres, any person found making any movements, assembly, or meeting between 6 p.m. and 6 a.m. will be treated as a suspect of crime. At the same time, the same area, the entire Chakama Ranch, is also an active security operation area. It is also a scene of crime. For that reason, we have limited movement of unauthorized persons or persons who have no role to play in the security operation, including the search and rescue. And the reasons, as I said before, are as follows. First, with the ongoing security operation, we do not want any member of the public to get harmed as a result of any engagement between our officers and any criminals who may be holed up in this forest. Therefore, security procedures demand that when you have an active security operation, including a search and rescue operation, you must keep the public away to make sure that nobody is harmed. The only people who are allowed to access this forest and the ranch are people who have been authorized to do so by the operation commander, Senior Assistant Inspector General of Police Peter Ndungu, or the team leader of this team here, the overall team leader, Rhoda Onyancha. The measures are still in place. It is likely we will have to extend them at the expiry, because from what we have established, this exercise is likely to take a little longer, for the reason that we have to exhaust the search and rescue, and also we have to exhaust the exhumation and look for any possible place where a human being could be buried in this ranch. And therefore we want to do it methodically, scientifically, lawfully, and carefully to make sure that we don't leave any of our people in this forest alive or dead. So it's going to take a bit of time, and I want to request the forbearance and indulgence of the public so that we do things to finality and conclusion. The reason also why we are limiting access is because the process of exhumation of dead bodies is a legal, medical, and human rights process. It is not just any other activity. The bodies that we are exhuming are bodies of our fellow countrymen, but they are also bodies of people's relatives, people's spouses, people's children, people's brothers and sisters. And therefore, we must protect the dignity and the privacy of families, but it's also a legal process.
And as I said, we have to do it in a manner that nobody sues the agencies here for violation of their fundamental rights. And that's why we are limiting the number of people who access, especially the exhumation sites, because the search and rescue, the limitation is for the safety of those people, so that there is no harm on people. But for the exhumation, it is for legal, medical, and security ethics reasons. And once again, I want to thank all the people, all the role players who have assisted us go through this process. I know, especially members of the press, you would like a little more access. We have made arrangements. From the time I was here, I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. So once again, we've nothing to hide. But all of us cannot go there, because if we all go there, we can't control what we are doing. And if we can't control, we might end up with images that give rise to legal consequences, not only for the media houses, but for the government of Kenya. But we have nothing to hide, completely nothing to hide. We have decided, effective today, to increase the number of media people getting daily access to 2, so that you can have alternative media houses, and they don't have to be the same media houses. You will agree among yourselves and update the team leader here, RC Roda, so that every time there are at least 2 representatives of the media spending the whole day with the teams there under the direct supervision of Martin Nyuguto, the Director of Homicide Unit. The government has also decided, again, as you are aware, the Kenya Red Cross has been permanently present in that exhumation process because of their unique role, both under statute and international conventions, which we recognize. And that should represent part of the humanitarian community, humanitarian organizations, again, just to show that we have nothing to hide. With regard to human rights organizations, the government has also decided to allow every day a representative of the Kenya National Commission on Human Rights and another one representative of human rights non-governmental organizations. So you'll have 2 representatives for human rights groups, one from the Kenya National Commission on Human Rights, which is a statutory body, but also for purposes of balance, another representative from any of the civil societies who have done a wonderful job to profile and to bring to perspective what has happened here. Again, the representative of the civil society doesn't need to be the same person. So again, they'll agree and brief us and inform us who will go today, tomorrow, the other day. Why are we taking these measures? It is to show we have nothing to hide, we have nothing that we are doing under the table, but we have certain limitations which I've said are required by law and others by medical and security ethics. I think those are the new adjustments that we are making on access to the exhumation process. If there will be any images taken, there will be images that will be possibly aired without legal implications, and the director of the homicide unit and the teams there will guide, because they are professionals. They are not politicians, and we have not told them to do any politics. In fact, we have asked them to stay away, far away from politics of any shade.
Having said that, I want to reiterate the orders I gave on this side last week, that no person of whatever rank in society will be allowed to access this area because of the reasons I have given. That every other person, irrespective of their status in society, must respect the security procedures here, and that is not a political message. It's a professional message, and therefore politicians from the government side, from the opposition side, should keep off from this tragedy or trying to politicize this tragedy. We are not interested in the politics. If they want to do politics with a tragedy, there are so many other places they can go and politic. We have stadia across the country and other public places where they can go and hold rallies and speak their politics. But we are not going to allow politicians to come and discharge their political matters here. Mtazamaji, huyu hapo ni Waziri Profesa Kithure Kindiki, usalama wa ndani, akizungumza katika eneo hilo la Shakahola. Bila shaka ameweza kuweka mikakati pale kadha wa kadha kuhusiana na jinsi operesheni hii, ikiwa ni awamu ya pili ya ufukuzi wa miili, mtazamaji, itakavyoendeshwa, akisema kwamba sasa idadi ya wanahabari ambao wataruhusiwa kuingia kule msituni itakuwa ni wanahabari 2 kwa siku, mtazamaji. Vile vile akisisitiza kwamba wanasiasa hawaruhusiwi kuingia mle ndani na kufanya siasa karibu na eneo lile au kufanya siasa za Shakahola. Bila shaka ni baadhi ya mambo ambayo yanataja Profesa Kithure Kindiki. Bila shaka mwanahabari mwenza Kevin Mutai kutoka kaunti hiyo ya Mombasa yuko kule Kilifi, anafuatilia taarifa hii. Hapo baadaye atakuwa anatupasha kwa kina zaidi matukio kutoka eneo hilo la Shakahola. Turejelee mdahalo wetu hapa ndani ya studio, mtazamaji, kuhusiana na swala la ufunguzi wa shule, ikiwa ni kalenda masomo mwaka 2023 muhula wa pili. Ndani ya studio Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile mkurugenzi wa Shule Education, na vile vile tunaye Dunstan Bobea ambaye ni mtaalamu wa elimu na mwalimu na vile vile yeye ni mwandishi. Tuendeleeni na huu mdahalo, na kwa sababu muda nafikiri kwamba tutaenda kwa haraka tuangazie swala la secondary junior. Ningependa tulizungumzie Bwana Paul, manake imetajwa kwamba kumekuwa na changamoto wakati ndio darasa la uasisi, ndio darasa ambalo limeanzisha secondary junior. Changamoto zipi ambazo pengine mnakumbana nazo wakati mnatangamana na wanafunzi wakati mnaendesha shule hii chini ya mtaalamu pia wa CBC? Asante sana Nick, na niseme ya kwamba umeuliza swali nzuri kabisa, kwa sababu hili ndilo ambalo wengi wanaliongelelea kwa sasa kuhusu mtaala wa CBC, hasa the junior secondary. Na tunaona ya kwamba hili darasa ndilo la kwanza, kwa sababu hatuja kuwa na experience yote katika nchi yetu kushikilia darasa la grade ya 7 au junior secondary. Na kwanza muhula uliopita, muhula wa kwanza, kuna wanafunzi wengi ambao wameongea na wakasema ya kwamba hasa katika shule za umma hapakuwa na masomo yote pale. Walikuwa wanafunzi wengi, kwingine hakukuwa na walimu, hakukuwa na vifaa, na hakukuwa na maabara, hakukuwa na laboratories. Kwa hivyo wengi wamesikia kukasilika, kwa sababu walioyatarajia wayapate katika junior secondary hawaja yakaribia hata kidogo. Unapata kama wengine hata walishanunua vitabu vyao vya kazi vya kuandikia, na walipokuwa wakifunga muhula uliopita, muhula wa kwanza, wengi hawakuwa hata wameandika chochote kwa vitabu vyao kwa sababu hawakuwa na masomo. Lakini sasa mbona nasema hili lilikuwa ni changamoto? Ni kwa sababu watoto ambao au wanafunzi ambao walikuwa katika shule za kibinafsi waliweza kusoma, wakafanya projects na kadhalika. Na kwa hivyo hapa naona ya kwamba serikali yetu isipoangalia haya mambo wakati wa kufungua hizi shule au shule muhula wa pili, basi tutakuwa na pengo kubwa ambalo pengine halitazibika haraka, sababu wanafunzi wengine watabaki nyuma sana na wengine wakiendelea. Na tuwaona ya kwamba elimu inapaswa kuleta wanafunzi pamoja ili wote wasikie wako pahali pako sawa. Lakini kwa sasa hivi muhula moja miezi 3, wanafunzi wengi katika shule za umma
hawakufanya chochote. Kwa hivyo tunatarajia mhula huu, kwa sababu serikali imeashiria capitation, waanze kufanya kile ambacho au mambo ambayo wanapaswa kuyafanya. Wanunulie wanafunzi vitabu, walimu wawe pale, na kama walimu hawako na pengine hawana laboratories, shule za private, shule za watu binafsi walikuwa wamejitayarisha, na kwa sababu wako na vifaa, ningeomba serikali isiashe hizo vifaa sipotelee. Wacha wale wanafunzi wengine kama wale wako katika shule za umma ni wengi, wengine na wapelekwe katika shule za private. Kwa sababu hata katika vyuo vikuu tunaona idadi ikizidi, wanafunzi hugawanwa na wanapelekwa katika shule ambazo pengine siko na nafasi, ila tu wote wafunzwe kulingana na taratibu ya KICD na uangalizi wote wa department ya Quality Assurance and Standards. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali na pia kwa walimu na wakurugenzi wa shule, wanafunzi hao wote tusiwabague, tuseme wote ni watoto wetu. Nchi yetu ya wategemea siku za usoni tutakapokuwa nika hauko mimi siko, hao ndio watakuwa wakifanya kazi unaoifanya. Lakini tujue tayari kuna pengo katika nchi yetu ya wale ambao wako na vitu na wengine ambao hawana, maskini na matajiri, na elimu ndio inafanya lile pengo liwe dogo. Inatuleta pamoja. Bwana Dunstan, wajua kwamba shule zinafunguliwa na hili tatizo sasa linajiri wakati ambapo wanafunzi wanarejea shuleni, kwamba wanahisi hawakupata haki ambao pengine walidhamiria kuipata wakati ambapo wanaingia katika junior secondary, lakini sasa hawapati. Je, pengine ili kuziba hili pengo, ili kuwafanya wajihisi kwamba wanakwenda kwa njia ambayo inafaa, pengine nini ambacho kinahitajika kufanyika? Kwa kweli Bwana Nick, ni jambo la kuhuzunisha sana ule mkondo ambao serikali imechukua kuhusiana na swala la JSS. Kwa sababu jinsi rafiki yangu alivyosema, wanafunzi wa shule za umma wamepelekwa kwenye zile shule na kurushwa kule, imekuwa kama ile tunaweza kuita dumping site kule kwenye shule. Badala ya kupelekwa kupata maarifa, imekuwa ni kuwasukuma kule bila chochote. Hakuna walimu. Shule ambazo zimejikaza sana labda ni walimu 3-4 wakienda sana katika shule za umma. Hakuna vitabu, hakuna chochote. Kwa hivyo kile ambacho naweza kupendekeza, moja hapo ni kile ambacho Bwana Wanjoya amesema, daktari, kwamba labda shule binafsi ziangaliwe, lakini pia serikali jizatiti zaidi upande wao kuhakikisha kwamba mambo ni shwari. Suluhisho ama pendekezo moja zuri ambalo lilikuwa likitolewa ni kwamba kwa hakika, na mimi naamini hivyo, tungeenda vizuri ikiwa JSS ingekuwa katika shule za upili. Na pendekezo ambalo lipo hata sasa kwenye meza ni kwamba labda hawa wanafunzi wapelekwe kwenye hizi shule ambazo tulikuwa tunaita county na sub county, ambazo ni shule ambazo pia zimejengwa vizuri, zina nafasi, lakini wanafunzi si wengi. Wajua katika taifa hili tunaangalia sana zile shule za juu, zile ambazo tunaita za kitaifa, ambazo kila mtu anataka kukimbilia, na zile ambazo zinafuata zinaitwa extra county. Lakini kuna shule hizi za mashinani ambazo hazikuwa zinakimbiliwa sana. Heri tungewapeleka wanafunzi pale, maana hizo shule kwa zote zina walimu, pili zote zina maabara na maktaba. Lakini kule ambako tumewapeleka katika shule za msingi hakuna maabara. Taifa letu la Kenya tunalielewa, sisi si wageni. Wakisema kwamba shule zote za serikali za msingi zijenge maabara, itachukua miaka mingapi jamani? Kwa hivyo heri wangefanya hivyo, kupeleka katika shule za upili, hasa zile za sub county na county, ili angalau iwe ni mbinu rahisi ya kupata walimu na kupata vile vifaa ambavyo vinahitajika ambavyo tayari vipo. Lakini lile ambalo linafanyika ni makosa makubwa, maana yake miaka kama 5-10 ijayo tutakuwa na wanafunzi ambao wanasonga bila kupata chochote. Na ni tatizo. Nina marafiki zangu walimu ambao wanasema kwamba mwalimu alienda katika chuo kikuu kusomea. Wajua katika shule za upili mwalimu anasomea masomo mawili tu. Kwanza akiwa Kiingereza anasomea tu Kiingereza na ile literature in English. Lakini akienda pale JSS anaambiwa achukue masomo kama 5-6. Sasa unashangaa mwalimu wa Kiswahili ama Kiingereza atafunza vipi somo la kemia? Kwa hivyo pale tunabahatisha na maisha ya wanafunzi, ambapo kwa kweli hata sisi tunahuzunika sana, wale ambao tulipendelea mfumo wa CBC. Manake ni mfumo mzuri, lakini utekelezaji. Na hapo athari za mambo haya yote kwa mwanafunzi siku za usoni ama siku zijazo zitakuwa ni zipi? Zitakuwa ni kumpata mwanafunzi ambaye hajaandaliwa, ambapo sasa inaathiri taifa. Hatutapata wataalamu wazuri. Kumbuka kwamba tulipokuwa shuleni sisi katika kidato cha kwanza kuna mambo ambayo tulijifunza. Ile biolojia, ile hisabati, ile fizikia, kile Kiswahili na masomo yote ya kila kidato yalikuwa na umuhimu wake. Waende katika kidato cha pili, cha tatu. Sasa leo hii tuna wanafunzi ambao hawafunzwi hayo,
Na iwapo wanafunzwa labda baadhi ya walimu ambao hawajahitimu katika masomo yale, baadhi ya masomo mpaka sasa vitabu havijafika shuleni. Kwa hivyo tunabahatisha na maisha ya watoto wetu, ambapo ni hatari kwa taifa letu. Tutakuwa na wanataaluma wa aina gani ambao hatukuwafunza misingi? Kwa hivyo pale ni tatizo. Ndio maana nasema kwamba serikali ingechukua mkakati, na mimi nilikuwa napendekeza kwa ile tume ambayo, lile jopo ambalo linamshauri rais, sijui mbona iliamuliwa kwamba waende katika shule ya msingi. Ingekuwa tu kwamba waende katika shule ya upili, ambapo tayari tuna walimu, tuna madarasa, tuna vifaa. Kila ambacho tungehangaika tu katika shule za upili ni kuongeza darasa moja hapa na pale. Lakini tayari walimu walikuwepo, vitabu vilikuwepo, maktaba yalikuwepo. Na baadhi ya shule za upili zilijenga haya madarasa. Naam. Bwana Paul, is there way back? Kuna njia kurudi nyuma tena na pengine kuangalia na pengine kutathmini, tuone pengine kesho tufanyeje, kama kuna kitu tofauti ambacho tunaweza fanya kurekebisha hali? Asante sana Nick. Niseme ya kwamba kama vile mwenda zake waziri wa hapo awali Profesa Magoha alisema, train ilishatoka stesheni, na kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, kwa sababu stesheni haikuwa na reverse gear. Naam. Lakini kwa sababu ya vile mambo yanaendelea katika nchi yetu, ningelisema job ambalo lilikuwa limeteuliwa na rais la kuweza kumpea mawaidha ni lazima liwe na mambo ambayo limepata mema kutoka kwa umma wa nchi. Na la kwanza ni kama vile Bwana Dan amesema, ya kwamba tuangalie tuone kama kuna uwezekano wa shule za junior secondary siwe katika shule za secondary ambazo sinaendelea sasa, sisikae katika shule za msingi. Lakini swala ambalo lililofanya yale yatendeke ni kwa sababu kuna rooms, kuna darasa, kuna empty space ambazo zilikuwa katika hizi shule za msingi, na sigeweza kugharimu zaidi kama tungeweza kutengeneza hizo katika shule ambazo siko. Lakini sababu ilikuwa ni jambo la kushikilia, ningelisema tuangazie lile na tuseme kama siku za usoni sikija, tunaweza fanya yapi ili hawa watoto wawe katika shule ambazo siko tayari za high school. Kwa sababu mle kuna mambo mengi, walimu hakuna shida, na pengine hata workload yao sio ya kutosha. Tuseme kama ni mambo ya practicals, kwa sababu mtaala wa CBC ni mtaala wa kutenda mambo kwa mikono. Sasa kama mhula mzima wanafunzi wameketi wakienda shule, pengine kile wanafanya ni kutengeneza mipira ya karatasi, yani mambo ya tunasema ni mambo yaliyopitwa na wakati. Tunaona ya kwamba tunawarudisha nyuma. Nikirudi katika au kwa swali lako umeuliza ni yapi pengine tunaweza yafanya ili turekebishe ambayo yamekuwa mabaya. Ningelisema ya kwanza au la kwanza ni ripoti ambayo itatolewa, na nadhani iko tayari, ni vile rais hajaitangaza. Itakapotokea tu hivi, washikadau wote wa elimu waiangazie. Tusiamini tu vile kamati itakalosema, tuangalie na tuseme hatutaki kurudi kama vile tulivyoanza mtaala wa CBC. Kama kuna mambo ambayo tunaweza sema la, tuyaseme la, kwa sababu kama vile Bwana Bobea amesema, mambo mengi kama yagerekebishwa pale mwanzo hayangekuwa vile alivyo sasa. La pili ni kila mwanafunzi, mwananchi na mwalimu tuweze kukubali ya kwamba CBC ndio mtaala ambao utatupeleka pahali pema katika nchi yetu. Lakini kama tukianza kila mara twasema maofu, twakosoa CBC, hata wanafunzi wanasema ni kama haya masomo sio mazuri. Yani fikra simeingia kwao ya kwamba CBC sio kitu kizuri kwao. Kwa hivyo ningelisema kila mmoja wetu, kutoka waandishi wa habari, watangazaji wote, tuongee mema kuhusu CBC, nao wote ambao wanahusika katika idara ya elimu turekebishe vizuri kwa kuchukua maoni mema kwa watu na kuendelea vizuri. Naam. Asante sana Daktari Paul Wanjohi. Bila shaka mtazamaji, muhula huu unaanza leo tarehe 9, na ningependa kidogo nikupe jinsi mambo yatakavyokuwa katika muhula huu, muhula wa pili. Mtazamaji, Mark, kama tunaweza ipata hiyo picha kwenye runinga, bila shaka tuweze kufahamu kwa kina zaidi muhula huu na kwenda hadi wapi, kwanza hadi kukamilika kwake, mapumziko. Naam, tunaanza hapa. Muhula wa pili unaanza tarehe 8, ilikuwa ni siku ya jana, na leo ikiwa ndio siku rasmi ya kufungua shule, na utakuwa nafungwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023, wiki 12 hizo. Likizo fupi itakuwa tarehe 29 mwezi ujao, mwezi wa 6, hadi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku 3 peke yake. Likizo ikiwa ni kuanzia tarehe 12, na kama alivyotaja pale juu,
mwezi wa 8 mwaka 2023 hadi tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Hizo ni wiki mbili. Naam, katika wakati huu wa masomo Bwana Bobea, pengine ni kipi ambacho kinafaa kuzingatiwa? Manake kuna baadhi ya mambo mengi ambayo hatuna muda wa kuyazungumzia, ikiwemo pengine mambo kama vile afya wanafunzi, tumana shule ya mkumu, mambo makwepo. Lakini kipi cha kuzingatia sasa kuona kwamba mambo kama haya changamoto ambazo tunazitaja, masomo kama kawaida yanafanyika, yanaendelea katika shule zetu humu nchini, ni kipi ambacho kinafaa kuzingatiwa zaidi? Walimu, wazazi na sie pia wote kama washikadau wa elimu. Kwa kweli kuna swali ambalo daktari hapa amesema kuhusisha washikadau, na itakuwa ni vizuri sana tukitaka kuokoa taifa letu kutokana na tatizo ama changamoto tunazoziona katika elimu, tuwe na mazungumzo kwa wingi sana ya washikadau. Kwa hivyo washikadau wote waletwe kwenye meza, walimu waletwe, wataalamu waletwe, na hata kama ni hiyo ripoti ya rais iletwe kwenye meza, watu wajadiliane, wasemezane, basi halafu tutapata suluhu. Juzi tumekuwa na mashauriano katika sekta ya vyuo vikuu kuhusu mambo ya kulipa karo na nini. Nafikiri kile ambacho kilitokea pale kilikuwa kizuri, ingawa hatujakiona vizuri sana, lakini kilikuwa afadhali ukilinganisha na kilichopo. Kwa hivyo watu wakizungumza zaidi inakuwa ni afadhali. Alafu ni kuvumiliana tu, walimu wakuu kuvumilia, wazazi kuvumilia. Hapo nataka kumhusisha Daktari Paul. Wazazi wanasema kwamba uchumi mkuu mgumu, kwamba hamna hela, hata karo hamna. Wamiliki wa shule nao inakuwaje, tufanye kazi namna gani wazazi kwa wamiliki wa shule, walimu, wakati mambo kama yanakuwa magumu? Asante sana Nick. Niseme kuna kule kuvumiliana ni sawa, lakini nasema sasa nikiongea kama mkurugenzi wa shule ya binafsi. Wazazi ambao pengine hawataweza kulipa karo yao kwa 100%, tuweze kuwavumilia, tuwaambie kama pengine ukipata kidogo leta, kwa sababu haba na haba hujasa mkebe. Tuseme sio lazima mzazi alipe karo yote kwa mara moja, kwa sababu lazima tuwaelewe na tuelewe ya kwamba uchumi sio mzuri kama kawaida. Na pia wazazi, ili mambo yao ya watoto wao yaendelee vyema katika shule, kila mzazi ajue ni jukumu lake, asikose kulipa, kwa sababu asipolipa kile kidogo ambacho anapata, atakayeumia ni mtoto wake. Na mtoto akiumia hatapata future nzuri. Kwa hivyo hata tunapofumiliana kama vile ndugu Bobea amesema, ningelisema kila mzazi ajisatiti, atie bidii ile ya mchwa, kile atakachopata na akapeleke kwa karo, alipe. Naye mwalimu tuweze kujua hawa wanafunzi wakiwa katika uangalizi wetu, yale wasasi ambao wanatupea, je, tunayatekeleza vema? Kwa sababu kuna shule zingine kama vile tumeongea pale awali, igawa wasasi pia wana stress kwa kulipa fees. Unakuta walimu hawafanyi majukumu yao vizuri. Kweli. Asante sana Daktari Paul Wanjohi. Bobea, una kitabu hapa naona itakuwa si haki kama tuondoka bila kujua kinazungumzia nini? Ndio, nimeandika vitabu takriban 9 vya Kiswahili, na hiki ni kimoja wapo kwa hawa wanafunzi wa grade ya 7 kwa ajili ya kuwafaa katika uandishi wa insha. Kwa hivyo hiki kinaitwa Cheche za Insha, kimechapishwa na story moja, nimeandika pamoja na walimu wenza na wataalamu. Basi ikiwa mzazi anaweza kupata amchukulie mwanawe. Kinapatikana wapi? Kinapatikana kwenye maduka makuu ya kuuza vitabu, TBC, Savanis na maduka mengine. Naam. Asante sana. Nafikiri tutakomea hapo, muda umekuwa mfupi ndio, lakini kuna mambo ambayo tulifaa kuyazungumzia. Masuala ya afya kwa wanafunzi shuleni, swala hilo la chakula kwa wanafunzi, afya ya wanafunzi kwa jumla. Tulifaa pia kuangalia mambo ya usafiri kwa wanafunzi, tumekuwa na ajali hapa na pale zikihusisha shule, na vile vile kuna swala la adabu kwa wanafunzi na ile discipline kuweza kuiweka ndani ya watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanazingatia nidhamu wakati hata wako shuleni. Lakini haya ni mambo ambayo tunazozungumzia wakati mwingine, manake ni mhula mzima, elimu haishii hapa. Kwa ufunguzi wa shule ni bahari kweli. Kwa hivyo basi niruhusini tukamilishie hapa. Mtazamaji, tumekuwa naye Dunstan Bobea ambaye ni mtaalamu wa elimu, huyu ni mwalimu na vile vile ni mwandishi wa vitabu, na bila shaka na tumekuwa naye vile vile Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa elimu na vile vile mkurugenzi mkuu wa shule ama ukipenda Sharp Education. Tunakamilishia hapa mtazamaji, mimi ni Nicholas Sumbua, kwa sasa naondoka. Muda si mrefu igongapo mwendo wa saa 7 kamili naingia uwanjani na taarifa za NTV. Agohoe, usiondoke.